Yaani serikali imesema itatuambia inataka nini na Jimmy Wanjigi. Kwa vitu zote hii gava imesema itatuambia. Si gava tu ituambie ni Jimmy Wanjigi amefanya nini. Ama Jimmy Wanjigi anatafutwa anajua nini. Yuzi nimeona tena video ingine Jimmy Wanjigi anafuatwa kama GTA. Na zile gari zamba. Unaona zile gari unakuanga hivi tao. Unaona zimekupita. Ziko na combat car 15. Wameka hivi ya squeeze ya di unaona gazile za mademu wameka hivi katikati. Ya mademu wa super. Ya mashala. Hakimi naona gaivi. Izo gari izo ma Land Rover. Izo cruiser ziko hivi juu. Alafu tusichana tu wala low. Tuingine tu sapri. Yaki tusichana tu safi. Tumekufikia tu maike. Alafu kiangale yunu mbusom zao ni safi. Unasikia tu kuambia. Simu nisonge hapo kidogo. Si serikali kai chini tuambie. Jimmy Wanjigi anatafuto kwa nini. Na Jimmy Wanjigi amefanya nini. Kwa nyumba yake walimfuata huku bua. Akasema I am here but you will never find me. Unajua zile za James Bond. Ule hata sina ni anaitwa nani Tom Cruise Mission Impossible. Jimmy Wanjigi ni James Bond. Hapana si James Bond. Ule ni Pablo. Because hii gavai tuambie tuko na right kujua kama citizens of Kenya. We are Kenyans and we have the right to know. Why is Jimmy Wanjigi wanted? Why is Jimmy Wanjigi kila saa anafuatwa? Huyu jamaa amefanya nini na hawamui? Unajua serikali manze. Yaani ni kama sasa wanacheza paka na panya na umse. Hawataki kumshika because wanajua pale wakimtoa. Unajua hata tuseme Jimmy Wanjigi wakimsamo na aende kotini. Vile alifanya ule mnono wa Twitter anaitwa nani Gaitho. Akienda kotini akitoka watamshika. Sasa Jimmy Wanjigi alikuangana ule ndoa wake ule wa pikipiki pongia akatoka kotini wameingia kwa kigari. Hiyo wengi kwa kigari wanafuata. Iga fai kaitu chini tuambie Jimmy Wanjigi. Anatafutwa kwa nini? Because watu wengine wakitafutwa na DCI ama wametafutwa na serikali. Tunambiwanga. Hata inaletwa kwa news. Wanakuja wanasema this person amefanya 1, 2, 3, 4, 5. Na ndo maana iko hapa. Ule mtu wa DCI, ule mkubwa wa DCI na kujanga nasema. Ujamani, this reason. Tunatafuta ujamaa. Lakini Jimmy Wanjigi, imekuwa tu GTA. GTA unajua nile game. Uyo msee uyu shinda tu kila saa. Anatokanga makarao. Lakini makarao wanamjua. Naona, wengine wanafanya ngadi deal na makarao corrupt. So, uye ni GTA tunacheza ama nini? Si mtu wambie, uyu mtu amefanya nini? Uyu mtu mnafutia kwa nini? Nesee misi yeo na kitu kama hii. Uyu msee ni staring bana. Kukimbizwa hivyo. We bro, mini shao na wagondiwa na kimbizwa hivyo hii town. Lakini makarao hawa kukimbizangi hivyo tu unaona tu gari yao. Unakimbizanga ukisha piga kona ya kwanza. Karanza kunyambishwa pale imepigwa kona ya kwanza ni mbwe mbwe. Zinapigwa pale zinanyambishwa. Nika shoot out. Lakini Jimmy Wanjigi mnamfuata tu free. Mimi jamini hadi karawa ti, we wapi mshaiona hii Kenya karawa wanakufuata hawajatoa gun hawaiti roadblock wanakuacha tu lakini wanakufuata kijitie hivi nyuma man sibu tuambie tafadhali tuko na right kama citizens tuko na right hii Kenya kujua mnatafutia nini Jimmy Wanjigi tuambie ni nini huyu jamaa amefanya we want to know we have the right as citizens of Kenya kujua huyu mtu kila siku mwa. Mimi unajua mimi ile ya nyumba tuseme nikaona umse labda alikuwa anafuatwa amefanya kitu sasa ameenda kwake. Hiyo ikaisha. Sasa hii sasa ya GTA Need for Speed. Hivi hapa na hapa. Alafu hakuna speech yote ati ule mkubwa wa DCI alitoa. Mliona after kukuja kwa Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi akakuja akasema yo mtanitafuta lakini hamtanipata. Tutacheza brikicho na hamtanibanture. Brikicho serikali brikicho Jimmy Wanjigi banture. Brikicho banture. Serikali ni hivyo Jimmy Wanjigi. Serikali imeenda hivi Jimmy Wanjigi anakuja tapo. Sibu tuambie bana tell us we have the right as Kenyans. It is our constitutional right to know if this is a criminal ama huyu mtu amefanya nini. Because you are terrorizing him. But sasa tunafaa kuwasaidia Jimmy Wanjigi. Unanipata? Ndio hiyo post nimeweka nilisema. Unajua kuna mkiona ile movie ya Game of inaitwa nini? Ni Game of Thrones pia. Kila mtu alikuwa na side na resistance.
Game of Thrones, Star Wars, hizo movie zote kila mtu usaina resistance, lakini in real life mbona watu wengine wanataka kusupport gava? But hiyo si point. Point yangu ni huu jamaa ni nani na huu jamaa amefanya nini? Because mnashinda kama huyu ni mtu mnamsumbua hivi. Sasa mimi mtu kama mimi sauti ya ground ama Mkenya tu kawaida. Because ni either serikali inamwonea wivu. Serikali iko na wivu because huyu mtu hakuna kitu amefanya, because kama huyu mse angekuwa amefanya ni criminal kweli na amefanya hizo offenses, mnashinda mmemfuata fuata huku. Mkisema amefanya, yani mnamfuata fuata huku mnaharas maisha yake. Because bro, kama wase wanaweza ingia hivyo kwa keja ya mtu, hivyo kishebwedu utafikiri nene ile game inaitwaje ile ya masoja. Wani ukarawa na ingivyo na hakuna kitu anasema. Unajua after hizi vitu zinakuanga poa. Karawa akifanya hivi ama hizi vitu zimefanyika 1 2 3 4 5 mnajimaliza mnakuja mnasema, "Oh, tulikuwa kwa nyumba ya 1 2 3 4 5 because of 4 5 6 7." Badala Jimu Wanjigi akakuja akatoa statement, "Mtanitafuta lakini hamtanipata." But the government is still Jimu Wanjigi bla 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 bla. So mnamuonea wivu because he's a successful businessman, mnamuonea wivu ama mnataka kumwekelea nini? Si mtuambie tujue, because we are in the dark and we are Kenyans. Tunaona tu mnakimbizana naye huku mchezo wa paka, hata hiyo si paka na panya, because paka ikishikanga panya inakula panya. Na paka yani hiyo sijui ni mchezo ya gani. Hii si cat and mouse, hii imepita hiyo because mnamuona amtaki kumshika, because ukiangalia hii video ule anasema walifuatwa walifuatwa walifuatwa. Because karao tuseme hii town bro, makarao wameona ile ni gari yako na wanataka kushoot. Wewe ni criminal, wanataka kufuata, watapiga over over. Unajua kitu, hata wagondi usema nini? Kwa nini makarao ushinda mgondi na hawezi? Why you cannot defeat the police? Because the police wako na backup. Wewe sasa hebu niambie, ni catches, wewe ni mwizi? Hata kama mko rende ya watu 50, mko 40, Alibaba in the 40 thieves, akona 40 thieves. Sawa. And Alibaba and the 40 thieves is being followed by 5 policemen. Sawa. And Alibaba and the 40 thieves, Alibaba wako 40. 4 policemen watapiga for reinforcement. Watakuja policemen 100. Alibaba and the 40 thieves, if alikuwa na thieves wawili, so wako watatu, apiga reinforcement. The 37 thieves wakuje, they will not come because wanajua watashidwa. So kama polisi hii Kenya nataka kukushika na anakuona unatoroka, they will arrest you. Because ama polisi walikuwa wanafuata nani Jimmy, wangepiga simu, wekeni roadblock hapo. Hakuna venye Jimmy na lawyer wake wangeruka roadblock, hangeshikwa. So why is the government keep on pursuing Jimmy Wanjigi, not arresting him? Hawakuja kutupatia statement, tunafuata huyu mjamaa because of 1 2 3. Mbona mnatuweka kwa giza? Tuambieni kwamba Jimmy ndo alitupa zile mwili huko kware. Tuambieni, because mulishika mtu mwingine mkaeka panti. So the government tell us, what has Jimmy Wanjigi done in this country? The government of Uhuru, belegelegele. The government of Ruto, belegelegele. Hakuna serikali ile inaingia tu inataka kuona mtu hivi tu. Inataka mbona mshikiki. Tuambieni bwana, tuambieni, tunataka kujua, tuko na right. Tunalipa tax. Eh? Yela za tu. Ni mbaya bwana. What is happening bwana? What is happening? What is? Tuambie ni Jimmy amefanya nini? Jimmy, what has Jimmy done? What has Jimmy done? You're not telling us, mnafanya tu ufedule ufedule pale.